Ukiwaza sana ya kwangu utachelewa kufanya ya kwako. Siogopi vitisho vya wanafiki kwa kuwa wema wa Mungu umenizunguka. Unafiki wako wewe, kama ungelikuwa na soko wewe ungekuwa bilionea. Umbea wako kwangu mimi ni mbolea. Kila ndege utua katika mti ya upendao, kupenda kwangu kisiwe chanzo cha kunijadili. Ukisema mimi ni wa nini na wewe kwangu ni wa kazi gani? Mteja karibu sana, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kukuhudumia. Kwa neema ya Bwana nimekuwa hivi nilivyo. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Kupata kazi ni kazi. Ukipata kazi fanya kazi. Ukifanya kazi utaishi kama mfanya kazi. Usipopenda kazi, kaa bila kazi. Uone ukaa bila kazi ilivyo kazi. Hapa kazi tu. Asiyejua shida zangu naomba achunguze maisha yangu. Sidaiwi na shetani, deni langu Yesu amesha nilipia. Mkazi wangetu kwa tempu katulimi tunga lijampora mpora. Aya kushereku kwa li ukutamwa na iwo mshereku kwa amu manyiri. Ntabu kweyobu nafuu kuwa kweganya. Utandeba mirire no kubihiga niko. Obuswele ngonzi no kutege kira no msheja no mkazi. Okutunga no mkishagu wakatunda na achi yabi higu tamugaya. Omundu otaye mchionka weduka cho wankozi. Uruwampi ganyi ntakuhiga iwo gumonzi girire chori nyawori chivona. Kanka kuibireho ni yete mama ka. Nontamiru wangu wawa kumuntiza. Ugabaye bagari yega kuwe wa kushikere. Elishori yungu eba tumanyo kuonda kumanyiri. Warugababi yivafu ikumi bakule maa iwe torekero. Tiba amanyiru ukaroko ka. Ya wayo.